الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sharti ya pili baada ya kuwa wewe ni Muislamu, albulugh, umebalighi. Wa ulama wa fiqh wametuambia kijana akiwa mdogo akifikisha miaka 15, kuanzia miaka 15 ama 16 kuendelea, huyu amebalighi. Chini ya hiyo hakubalighi. Sasa albulugh ni miaka ya kuwa wewe waweza kujisimamia ibada zako, kuanzia swala yako. Unaposwali waandikiwa thawabu wewe mwenyewe, ukiwacha kuswali dhambi zako za kurudia wewe mwenyewe, ufikie albulugh. Maulama fiqh tuambia aliyebalighi ni yule ambaye kwamba sheria sasa inamkalifisha lazima ujitume kwenye ibada. Sharti ya pili, mtu pia awe al-aqlu, mtu awe na akili timamu. Waweza kuwa wewe Muislamu, waweza kuwa miaka yako imefikia miaka ya kubalighi, lakini si akili zako si nzuri, mwendawazimu. Sasa huyu saumu hafai kufunga, hata kaamua afunge hana saumu, sababu sharti moja katika sharti za saumu ishaanguka. Ama waweza kuwa wewe ni Muislamu, akili yako ni nzuri, lakini miaka ya kuwa wewe sheria imekwambia ni lazima ufunge haujafikisha, wewe bado sharti moja imeanguka. Kisha mwanatona akatuambia walqudra, na uwezo wa kufunga. Kuna mtu ni mzee amefikisha miaka mingi, yeye Muislamu, akili yake ni nzuri, alafu amebalighi, lakini alqudra, uwezo wa kufunga hana. Sheria mtu kama huyu imemruhusu ale, lakini tutazungumzia mbele hali hivi hivi, kuna vitu lazima afanye. Wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'am miskin, tutaelezea mbele namna gani mzee ambaye kwamba hawezi kufunga anaruhusiwa afanye nini. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, Uislamu na kubalighi na kuwa na akili nzuri na kuwa na uwezo wa kufunga, yani kuwa na uwezo wa kuwa na njaa kuanzia alfajiri mpaka magharibi, ndio saumu yako inakuwa timamu katika sharti za kufunga. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema faman shahida minkum ash-shahra falyasum, yoyote ambaye kwamba miongoni mwenu nyinyi, minkum ayuhal muslimun ayuhal mu'minun, ambaye kwamba atashuhudia mwezi, atahudhuria katika ile hadhara ya kutizama mwezi akawashuhudia, falyasum, afunge. Kwa hiyo kwanza na Islam tuzingatieni, kuna watu wasio Waislamu na wanafunga. Kwa nini? Mimi napenda Ramadhani inapoingia, ninapoona Waislamu wanafunga, kisha rafiki zangu mimi ni Waislamu, basi mimi nawaunga mkono. Makosa. Alafu wewe Muislamu na wewe wamunga mkono yule asiyekuwa Muislamu naye yafunga, wamuumiza na njaa. Kwanza sheria ya dini haimruhusu yeye kufunga. Sharti ni kwanza awe Muislamu, hata kama ana uwezo wa kufunga, anayo nguvu, lakini si Muislamu, sheria ya dini haimruhusu yeye kufunga. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuonyesha kuwa saum ni ruknun min arkani al-Islam. Saum ni nguzo moja katika zile nguzo 5 za Uislamu. Kwa hiyo lazima tuelewe saum pia yamaanisha nini. Kathiru minan nas yaz'umuna anna sawma, watu wengi wanadhania kuwa saumu ni kule kukaa na njaa peke yake kuanzia alfajiri mpaka magharibi, lakini maulama wasema hapana, si maana saumu peke yake. Yaweza kuwa kweli umepata ukawa wewe umekaa na njaa kuanzia fajiri mpaka magharibi, lakini hiyo si maana saumu.
Maana ya saum katika lugha ya Kiarabu asema huwa al-imsaku 'an ash-shay ay 'adamu fi'lihi. Saum katika lugha ya Kiarabu ni kujizuia na kitu, au adamu fi'lihi, au kujizuia kutofanya kitu fulani. Yani wewe umeamua mimi sifanyi kitu fulani, Kiarabu manake umefanya saum, umefunga. Yani mimi sifanyi kitu fulani, nimesaum, nimefunga. Ndo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Sayyidatuna Maryam Jibril alipotumwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala akampulizia Maryam ili apate ujauzito wa Isa, ikawa hii hali kwa Maryam ni ngumu. Yeye yajulikana ni mtu mwema, mwanamke mwema mwenye kuswali. Leo inakuwaje anamlalamikia Mola wake, ya Rabbi, inakuwaje mimi niende kwa watu wangu ni mjamzito, sifahamiki kwa tabia hizo, hata wazazi wangu pia mimi hawafahamiki kwa tabia hizo, sijaolewa, kisha niende kwa watu wangu mimi nina ujauzito. Mwenyezi Mungu akamwambia, mwambie Jibril, mwambie watu wanapokuuliza kuhusu huo ujauzito, fakuli, waambie inni nadhartu lirrahmani sawma, mimi nimetia nadhiri kwa Mola wangu kuwa nimefanya saum, sikufunga njaa. Sauman manake falan ukallima al-yawma insiya, sitomzungumzisha mtu yoyote. Yani afanye saum, manake wanapomuuliza swali, mbona wewe una ujauzito, mbona hii ni ya nani, hii mimba ni ya nani, nani amekupa? Inni nadhartu lirrahmani sawma falan ukallima al-yawma insiya, mimi leo nimefunga. Yani nimefunga kusema, nimejizuia kusema, kwa siwezi kuwajibu. Maswali yalipokuwa ni mingi, wale wanamwambia ma kana abuki imra'a sawin wa ma kanat ummuki baghiya, babako alikuwa ni mtu wa heshima, mamako watu kumfahamu na tabia baghiya, yani tabia chafu ya umalaya, yani mamako hakuwa na tabia hizi, mbona wewe unatuletea ujauzito hatujui? Fa asharat ilayhi, ndio Maryam akawaashiria huyo mtoto Nabii Isa alayhi salam, akamwambia muulizeni huyo. Wale wazee, yani wewe umekuja na mimba kisha tufanye madharau, tutakuuliza wewe, kisha wewe tuambie tumuulize mtoto mchanga. Qalu kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya, vipi tutamuuliza mtoto mchanga huyu hajui kusema? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika muujiza yake yule kijana akamtamkisha, inni abdullah atani alkitaba waj'alani. Lakini mahalu shahid ya kuwa Maryam alipokuwa ni mjamzito, inni nadhartu lirrahmani sawman, nimejizuia kuzungumza. Kwa hivyo hata mkaniuliza hii mimba ya nani, sitowajibu kwa sababu leo nimefunga, nimejizuia kuzungumza. Lakini as-sawm fi shar'i, maana ya sawm katika sheria ya Kiislamu ni imsakun makhsusin, ni kujizuia na jambo fulani, jambo makhsus, kisha fi waqtin makhsusin, muda makhsus pia, sio muda wote. Wajizuia kwa jambo makhsus, jambo fulani, kisha wakati fulani, kwa sharti fulani. Kwa hivyo sisi tunafunga kuanzia fajri mpaka maghrib, lakini baada maghrib unakula, kuna kufanya hivi na vile. Ndio mwanachuoni mmoja katika kuieleza saum akasema, as-sawm huwa al-imsaku 'ani at-ta'am, hiyo makhsus, imsakun makhsus, yani al-imsaku 'ani at-ta'am ni kujizuia kwanza na kutokula. Madhino ya pili kushadhiniwa
tayari wewe ushajizuia, mimi sitokula kuanzia fajri mpaka magharibi. La kwanza. Washarab, na kunywa. La pili, washahwa, na matamanio ya nafsi yako. Hata wale waliooa pia sheria ya dini imewakataza wao, imewazuia. Yani saumu ni kujizuia, sio hapo, imewazuia. Mke wako ni wa halali katika Ramadhani, wakati Ramadhani alipokuja hii hali ikawa ni nzito kweli, maswahaba Mwenyezi Mungu akaiteremsha aya akawaambia, uhilla lakum laylata siyami arrafathu ila nisaikum, sasa hivi bwana ni halali kwenu nyinyi kuwaendea wake zenu laylata siyam, usiku. Ushafunga mwadhini pale, ushakula, hayo mengine sasa shahwa, taam, sharab, kunywa waruhusiwa. Kwa hiyo maana somo ni kujizuia kula, kufunga, shahwa wa jamii almuftirat, na mambo yoyote ambayo kwamba yanafungua somo. Mambo ni mingi yanayofungua somo yako, ni mingi. Leo dunia leo kuna mitihani, watoka nje, mkaa pahali kijiweni umefunga, ukajisahau maskini, na si vizuri ukae vijiweni kwa hili hali ya somo. Na hii maisha yetu ya sahihi, wanawake ambao kwamba uko uchi ni wengi sahihi, tena si wengi tu, na pia wako free kutembea uchi. Leo mwanamke kutembea uchi hapa umguse, ushajifungulia kesi. Yani yuko free tu katika daula ambayo kwamba ina mitihani. Sasa ni wewe lazima somo yako itunge. Sisi ummati Muhammad tuna kazi kubwa ya kuitunga hii somo yetu. Kwa hiyo tujue kuwa somo ni kujizuia na kufunga na kula na kunywa na shahwa na mambo yote ambayo kwamba yanasababisha somo yako. Na ndugu zangu Waislamu, kuna thawabu kubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia shahru Ramadhan ni shahru sabri, mwezi Ramadhani ni mwezi wa subra. Wasabru thawabuhu aljanna, na sabru thawabu yake ni pepo. Si mchezo kujizuia usiku mzima, kutokula, kutokunywa, kutofanya mambo ambayo kwamba kisheria ya dini waruhusiwa kufanya, lakini imekuja saumu imekuzuia wewe kutofanya mambo kama haya. Kwa hiyo sharti ya kwanza tukamsema ni al-Islam, ni kuwa ni Muislamu. Mwanachuoni anatuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam lam yutalib man aslama min al-kuffari biqada'i as-sawm, na kuna hadithi nyingi zimekuja kuwa anayeruhusiwa kufunga Muislamu, lakini kuna mitihani kwa Muislamu watu wengi hawayajui. Asema fal murtad, kuna huyu mtu ni murtad, yeye alikuwa ni Muislamu kisha akaritadi. Kuritadi maana yake ni kuacha Uislamu ukawa wewe si Muislamu. Tuseme umeritadi, Mwenyezi Mungu atuhifadhi, ukawacha Uislamu kwa muda wa miaka 5, kisha baadaye ukaamua tena kurejea katika Uislamu. Wewe ulikuwa Muislamu, ulikuwa waswali, ulikuwa wafunga, wafanya ibada, kisha baadaye ukawacha Uislamu, yani ukaritadi, ukawacha Uislamu tuseme kwa muda wa miaka 5. Mwaka wa 6 baada ya kuritadi unasema acha mimi nirejee katika Uislamu. Kwanza ni sharti wewe usilimishwe tena. Kisha maulama asema fal murtad, yule murtad
yajibu alayhi qada'u ma marra au waqa'a fi zamani ridda, ni lazima Ramadhani za miaka mitano kama kuzifunga ulikuwa umeritaji, ni lazima Ramadhani zote kwanza usilipe, kisha si Ramadhani peke yake, swala zote za miaka mitano lazima pia usilipe wewe murtad. Tofauti na mtu ambaye kwamba si Muislamu, kafiri ameamua kusilimu katikati ya Ramadhani. Tuseme leo tuko Ramadhani ya 15, akaja mtu atakusilimu. Je, hizi zilizobaki 15 huku nyuma, sababu yeye ashakuwa Muislamu na katika sharti za kufunga lazima Uislamu upatikane. Sasa maulama anasema huyu aliyesilimu leo Ramadhani ya 15 amesamehewa Ramadhani ya 15 zilizopita, atafunga kuanzia Ramadhani ya 16 mpaka kumaliza. Lakini mtu aliyeritaji akarejea katika Uislamu Ramadhani ya 15, hizi 15 alikuwa yeye si Muislamu, ameritaji, sheria ya dini lazima azilipe. Ramadhani ikiisha, kama kuna miaka mitano hakuswali, kuna miaka mitano hakufunga, ni lazima azilipe. Lakini akasema kafiri asiyekuwa Muislamu hatolipa somo ambazo zimepita, sababu leo mtu si Muislamu ana miaka 30 katika ukafiri, tutoe ile miaka 15 ya kubalighi kule haisabiwi, miaka 15 yeye si Muislamu, mwaka wa 16 akasilimu, Ramadhani za miaka 15 amesamehewa, kwa sababu ilikuwa sheria ya dini haimruhusu yeye kufunga kwa sababu si Muislamu. Lakini yule aliyekuwa Muislamu kisha akawacha Uislamu baada ya miaka 15 au miaka 5 akaja kasilimu, Ramadhani zote na swala zote ni lazima asilipe. Kwa hivyo kuna hatari kubwa, lazima tuchunge dini yetu. Unapokuwa wewe Muislamu lazima uwe na msimamo, uwe na msimamo katika dini yako, usiwe ni mtu ujulikane wewe kuna mtihani mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna swala umeziacha wewe, lazima usilipe. Kuna saumu kuzifunga, ni lazima ulipe, na ukifa ujue umekufa na deni la swala, umekufa na deni la saumu. Ni afadhali ufe na deni la milioni 1, ndugu zako utajipiga piga pole pole, shilingi 10,000, 1,000 mpaka utalipiwa milioni 1. Lakini kuna mtu leo atajitolea akiswali dhuhuri yake, wewe mkufa, mimi naswali dhuhuri yangu, kisha uanuke kando, ya Rabbi, hii na dhuhuri hakuna, umekufa na deni la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema lam yutalib man aslama min al-kuffari biqada'i sawm wa ghairi, hakumtaka yule aliyesilimu alipe saumu zilizopita katika miaka yake ama swala zilizopita. Wa amma al-murtad, ama mtu aliritaji, fahuwa muslimun fil asli, kwanza kuwa alikuwa yeye ni Muislamu kisha akawacha Uislamu. Wa in kana kafiran fi hali riddatihi fahuwa mutalibun bima yutalibu bihi almuslimun, huyu yatakiwa alipize somo zote alizoziacha katika kipindi cha yeye ameritaji. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, sharti za kufunga ni alislam kwanza. Leo tukomeni hapa kwenye alislam. Kuna sharti ya kufunga albulugh tumetaja na aqli, kisha kuna nyingine ni alqudra ala sawm. Hizi tutaendelea inshallah wakati mwingine. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, Uislamu wako ni muhimu sana. Uislamu wako ni muhimu katika jamii. Leo kuna watu Waislamu lakini hawaoneshi zile ishara za Uislamu. Wajua leo ukiwa Muislamu wewe, kushikana na Waislamu wenzako wakujue huu Muislamu wenzetu. Mbali na saum, mbali na swala,
Leo watu wengi wanakufa na si Waislamu, lakini watu ukimbia haramu. Mtu akachukuliwa, akaoshwa, akapishwa sanda, akaitwa msikitini, akaswaliwa na akazikwa katika makaburi yaliyozikwa Waislamu, na sheria ya dini haitakiwi kufanyika hivi. Kwa nini? Huyu alislimisha na fulani, lakini wale Waislamu wa pale wana wasiwasi, wana shaka. Angalieni Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume wakati wake wale Waislamu ambao kwamba walikuwa hawaji kuswali, hawaji msikitini, ama wale wanafiki wakifa, wale alikuwa yeye hawaswali. Kwanza mtu tariku swala, mtu mpombe yuacha kuswali, akifa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hamswali kabisa. Kwa nini? Sheria ya dini imemwamrisha kuwa usiwaswalie, wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan, usisalie. Akawacha tu masahaba, bana yule Muislamu mwenzenu swalieni. Na maulama katika kutafsiri hii aya wamependekeza mtaa wowote, yule shekhe wa mtaa huo, kiongozi wa mtaa huo, anapokufa mtu wa namna hiyo, Uislamu wake una wasiwasi na mitihani. Huyu alikuwa haswali, hatumuone kufunga hivi, leo ankufa, tuambiwa Muislamu yule shekhe na mwanachuoni wa mtaa huo pia yeye haruhusiwi kuongoza jeneza ya huyo, aachwe watu kama yeye wamswalie, wamzike hivyo hivyo. Na huko kwingine Mwenyezi Mungu mwenyewe ataamua, atamtia peponi. Hiyo ni hukumu ya Allah, lakini sheria ya dini na si heshima pia kumleta msikitini mtu kama huyo, mtu tariku swala. Bali maulama wengine wamesema, Imam Ahmad kwanza akiwemo amesema tariku swala ni kafir, wewe ni kafiri kabisa. Lakini Imam Shafi asema hapana, huyu utamuita ni asi, ni mtu ameasi. Kama ukuswali umemwasi Mwenyezi Mungu, katika madhhabi ya Imam Shafi utaoshwa, utaswaliwa, lakini asitokee mwanachuoni wa mtaule yeye ndio aongoze swala hilo, achukulie tu mtu hamna ayumu aswalie, sababu yeye mwenyewe hakuithamini ile swala alipokuwa hai. Kwa hivyo na yeye pia achukuliwe tu aswaliwe, enda kaziko. Kwa mwingine ni yeye na Mola wake. Hatuwezi kuhukumu mtu huyu hakuswali ataingia motoni, la, Mwenyezi Mungu mwenyewe ndio yajua. Lakini mtaa mzima wajua fulani haswali, ataoshwa kule, kama achukuliwa pale kwa masirani akaswaliwe huko. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, sharti ya kwanza ni al-Islam, ambapo kama si Muislamu haruhusiwi. Kwa haya machache tuombe Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie somo yetu hii ya leo, na pia wale ambao kwamba siku ya leo ndio wanazikwa, Allah awarahamu. Wale ambao kwamba tayari washazikwa hawakuiona Ramadhani, na wao pia Allah ajalie kabri zao ziwe zina nuru kwa baraka ya utukufu wa huu mwezi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi sallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma nawwir ala ahli al-qubur quburahum, Allahumma ighfir al-ahya wa yassir lahum umurahum. Allahumma rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi' lana min amrina rashada. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.